niombe kuwainua wageni, wakati wageni wananyanyuka na wanapoimba tutapokea wageni. Wageni karibuni. Wanapoimba wageni, tunaenda kupokea wageni wetu. Wageni karibuni kwa nyimbo tatu. Wasa kwa wisa kore kani wasa.
Yesu asifiwe. Basi tufunike macho yetu tushukuru kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa, kila mmoja ambaye amenyosha mikono yake kwa ajili ya kukutolea. Tunaomba neema yako Bwana iendelee kuwafunika watoto wako hawa, na baraka zako Mungu ziendelee kufanyika ndani ya familia zao, ndani ya shughuli zao. Mungu endelea kuonekana hata kwa vipindi ambavyo viko mbele yetu sasa. Tunakushukuru Baba tukisema asante, maana tunaomba kwa imani ni kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, wewe uliye Baba wa maisha yetu. Kipindi hiki twende kusikia somo la pili. Niombe waimbaji mbaki mahali pale. Twende kusikia somo letu la pili. Somo la pili linapatikana kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49, nitasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Na nikuandae mchungaji mstaafu Dr. Nimalula, ukaribie mahali hapa, utaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema, Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba. Kutoka katika mawindo mwanangu umepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Karibuni waimbaji kwa ajili ya wimbo wa kuabudu.